Mutai Brian na Utieno wa Koth Daphne ni wanafunzi bora zaidi katika mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka huu na alama 444. Kaunti za Kirinyaga, Elgeyo Marakwet, Makueni na Nandi zilitajwa kama kaunti bora zaidi mwaka huu katika mtihani huo. Yafuatayo ni matokeo kamili ya wanafunzi, shule na kaunti bora nchini.